zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema kama utakubali ukaenda kwake leo, ukaja hapa mbele, ukachunguza ndani ya moyo wako ile dhambi inayozuia uovu, kama ni maneno, kama ni uovu, nakwambia kuna watu wamejiconnect kwenye dhambi, vitu vidogo, ni jambo tu la kujitoa, ni jambo la kukubali leo. Ukishakubali leo, nataka nikwambie kwamba anasema atasafisha ile dhambi. Anaendelea kusema, sijapokuwa nyekundu kama bendera, sijapokuwa nyekundu sana kama bendera, zitakuwa kama sufu, zitakuwa kama sufu kama ukikubali na kutii. Anasema endapo kama mtakubali, mtakula mema ya nchi. Rafiki yangu hapa anakuahidi yeye mwenyewe, anasema utakapokubali kutubu, utakapokubali kuondoa kizuizi, anasema atakubariki, utaishi maisha mazuri, utafanya biashara vizuri, utaishi kwenye ndoa vizuri, maisha yako yatakuwa na amani, hautakuwa na magonjwa, utakuwa na nguvu na utisho, na nguvu na mamlaka vitaingia ndani yako, utakula mema ya nchi. Jioni ya leo nataka nikwambie, Yesu yuko hapa, anataka kukusafisha dhambi zako. Yesu yuko hapa, anataka kukuokoa. Yesu yuko hapa, anataka kukupa maisha. Yesu yuko hapa, anataka kukupa maisha mazuri, biashara yako. Je, kuna mtu amelemewa na mimi? Ameweka mzigo? Kuna kizuizi gani? Kuna kizuizi gani? Kuna kizuizi gani? Yes. I need it.